Karibu katika chaneli yetu T for biscuits, chaneli ambayo inakufundisha maujanja mbalimbali namna ya kutumia mitandao ya kijamii mbalimbali. Kama kawaida yetu, tunakushauri kwamba usubscribe kwenye chaneli yetu au uangalie video zilizopita ili kujifunza mambo mbalimbali au kupata video zinapotokea. Leo nataka nikufundishe namna gani ya kufungua web page ya Facebook, page ya Facebook. Kumbuka kwamba somo hili ni marudio, kwa maana tuliwahi kuitengeneza awali lakini watu wameomba turudie tena. So leo tunataka turudia tu kwa hatua, na ukumbuke kusubscribe kwenye channel yetu ili kutupa support. Huduma zetu ni bure, hatulipi chochote na hatulipishi kwa chochote. Kwamba kuna mtu ambaye ametuambia kwamba ametumia pesa ili tumfundishe hizi huduma. Kumbuka kwamba sisi hatuombi pesa na hatutoi namba kwa mtu yoyote. Unapokuwa na kitu tunakwambia uweke comment yako. Hatutoi pesa kwa mtu yoyote wala hatufanyi kitu chochote. Kwa tuombe hela yoyote au posho yoyote au yani tunatoa ni bure. Ukiwa na swali kumbuka kwamba unaiacha kwenye comment. So utapeli yoyote tutakuwa tuhusiki. Kwa maana huduma zetu sisi hatulipishi wala hatuna account ya WhatsApp au hatuna namba yoyote. Huduma zetu ni bure. Ukiwa na swali usisite kutuuliza, kitu chochote tutakujibu. Lakini kwenye mawasiliano kwa tupo. Hatutoi msaada kwenye simu, tunatoa tu msaada kwenye comment. Ukicomment tunakusaidia au tutakupa link ambayo inafanana kile ambacho unataka kujua na itakuwa inakusaidia. Leo nataka nikufundishe namna gani ya kufungua page ya Facebook. Page ya Facebook, kuna faida nyingi ya kuwa na page ya Facebook. Page ya Facebook sasa hivi ni kama website. Unaweza kuwa nayo na ikawa kama vile website. So leo nataka nikufungue hatua kwa hatua. Unapokuwa na una Facebook account, lakini ni tofauti na Facebook account. Kwa sababu Facebook limit friend ni 5,000, lakini page hata milioni ngapi unaweza kuwa nayo na ukawa unaweka vitu mbali. Vile vile page unaweza kuweka matangazo na ukawa unakulipa. Mfano unaweza kuweka video nyingi ukawa unalipa. Sasa leo ndo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukatengeneza hiyo page ya Facebook. Ni kama vile mfano ni kama vile website, tovuti niseme, lakini inakuwa na tofauti kidogo. So hii utaweka domain, hiyo ndio tofauti. So kitu cha kwanza, ukiwa na Facebook account yako, ingia kwenye Facebook account yako, unaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa page kama ulivyoona. Baadaye utaenda kwenye sehemu ambayo imeandikwa create new page kama unavyoona hapa. Una create new page. So kitu cha kwanza ambacho unaomba ni jina la page. Unatakiwa kama mfano unaweza kuandika jina la brand yako, kwa sababu page inaweza kutangaza biashara, ukawa unafanya matangazo kwenye biashara, watu wako unaona matangazo na ukapata biashara, ukauza sana na ukawa unatangaza brand yako, ukakuza brand yako. Kitu kwa kwanza kufanya katika page ni kwamba unaandika jina. Mfano jina langu mimi ni brand, au unaweza nikasema T for biscuits. So hilo ndio jina la page yangu. Na kumbuka unapokuwa unafanya, angalia kwanza biashara yako inahusu nini au kitu ambacho unakilenga kinahusu nini, baadaye ndio unafungua page. Baadaye unaweka category. Unaweza kusema technology mfano au teaching, education. Yes, education website. So unaweka category kulingana na kitu ambacho wewe unakifanya. Nikukumbushe kwamba katika hii page unaweza kuuza hata Facebook page unaweza kuuza hata vitu mbalimbali. Ukauza nguo na uko unafanya malipo kwenye Facebook page yako. Ukauza nguo, ukauza vitu mbalimbali. Na hapa kwenye category unaweza kuweka category zaidi ya moja, na inakubalika kuweka category zaidi ya moja. Unaweza kuweka, itakuwa ni page ambazo zinaruhusiwa ni category 3. So hapo unaweka maelezo kuhusu website yako inahusiana na nini. Mfano nimeweka T for biscuits, sehemu hii ni maalum kwa ajili ya kujifunza masuala ya teknolojia duniani kote. So mtu anapoingia kwenye nani atakuta hii maandishi yako. Kwa hiyo mtu akisoma hapa atakuwa anaelewa kwamba hii page inahusiana na nini. Kwa hiyo unaweza ukaweka maelezo yako kadri. Tembelea tovuti Tembelea tovuti ya shopcon.com kununua bidhaa mbalimbali. So hii ni mojawapo ambao naweza nikaweka maelezo ambao naweza nikaweka. So baada ya kuweka maelezo, kinachofuata ni kwamba unabonyeza hapa kwenye grid page. So unapobonyeza kwenye grid page, ndio page yako inakuwa tayari umekamilisha. Ni hatua chache kufungua page ya Facebook. So unaweza kuona hapa tayari imetengenezwa. So tunaenda tu kwa hatua sasa. Baada ya wewe ukishatengeneza, unaweza kuweka picha, ukaweka kama vile image ni profile, mfano ukaweka profile yako. Unachukua hii tunaweka mfano. Wewe unaweka profile ya biashara yako, na hii hapa inakuwa ni cover. Hii cover picha inakuja kukaa sehemu moja. Hii cover picha itakuja kukaa kwa hapa ilipo hii, kama hivyo unavyoiona. So unapoweka hivyo, unapomaliza una save. So hatua ya pili tunakuja okay. So ndo kama hivyo. Hatua ya pili tunayokuja ni kwamba tunakuja kuangalia add button. Add button ni button option. Unapokuja mfano tunaweza tukaandika mtani kuonyeshe maana. Mfano itanzua store. Mfano add button ndio hii hapa ya hii button kwamba ni shop. Kwa hiyo unaweza kuklik hapa. Mpaka mtu unapofungua website yako anaona add button yako inakupeleka tayari kwenye shop. Kwa hiyo mfano unaweza kuweka namba na ukaitengeneza pale, ukaweka namba ya WhatsApp wao website yako. Kwa hiyo mtu akiwa anabonyeza ile au akiingia kwenye account yako au kwenye site yako, kwamba kitu cha kwanza atakuwa anaona hii hapa add button. Kwa hiyo vitu vingine vitafuata. So na wewe unatakiwa uiweke hiyo kwenye tovuti yako. Kwa hiyo unaweka add button, unachagua sawa wewe unataka watu wao wanakufollow. Mfano wakija wanakufollow. Unaweka hii na unaweza ukaweka ukaweka on ngoja tuone. So ukaweka i-call, ukaweka contact, ukaweka send message, ukasend WhatsApp. Kwa hiyo yote ambayo unaweza ukaweka hapa inaweza kukubalika. So ni kulingana na mahitaji yako unataka nini. Kwa mteja anapoingia ataona site yako kama hivi. Ataona site yako kama inavyoonekana hapa. So baada ya hapo unakuwa umeshaweka hiyo, unaenda hapa hizi category ni inategemea na wewe unavyotaka iwe. Kwa hiyo unaweza ukaweka category kulingana na kile wewe unachotaka. So kitu cha pili ambacho naweza kukushauri naweza kukushauri ni kutesti button yako kama inafanya kazi. So unaweza kuangalia test kwa mfano kwa hiyo hapo itakuwa tayari inakubali. So kitu kinachofuata ni kushauri ni kuangalia hapa kwenye community na kuedit hii table. So hii table ndo standard table ambayo ipo, yani ni kama zim ni ile muonekano wa tovuti yako unavyokuwa. Kwa hiyo hapa unaenda kuweka ni namna gani muonekano gani ambao website yako inaweza kuwa. Kwa mfano hii group unaweza ukaitoa ukaja ukaweka service au ukaweka shop au ukaweka job. Kwa mfano ukaweka job na hiyo unakuwa customize. Unaweka hapa mfano tunaanza na about. Kwa mtu akifika hapa kwenye home atakuwa anaona hii about, baadaye aone shop. Kwa kwamba hizi zinatakiwa ziwe on. Baadaye aone shop, ya pili anatakiwa aone picha au picha. Anatakiwa aone picha, kisha anatakiwa aone off. So unatakiwa iki on. Anatakiwa aone off. Kwa hiyo unaweza kuona off. Kwa hizi tunaweka hapa ndio itakayoenda kutokea kwenye site yetu. Hii hapa nataka ione kwa tunaweka tuna design, review, jobs, live service, live. Kwa unakuta iko hivyo. So unaweza ukakuta iko hivyo. Baadaye ukishaiweka hivyo unaweza kurudi nyuma na ukaiangalia. Ukaangalia hapa hivyo utakwisha badilika. Kwa hiyo unaweza kuona hapa inabadilika about shop na hiyo ni kitu kingine ambacho unatakiwa uzingatie ukijaribu kuweka kikiwa sawa. Kwa hiyo unapoweka hivyo na vile vile unaweza ukaanza kuuza bidhaa katika tovuti yako. So unaweza ukachagua. Hii nitakuja kufundisha kwenye next video, ni process nyingine ambayo inahitaji ambayo inahitaji iwe na process. Kwa hiyo next video nitakuja kufundisha namna ya kunani hiyo site. Kwa hiyo kitu kinachofuata ni kwamba unaweza baada ya kuangalia kama site yako hapo itakuwa imekamilika na unaona kabisa site imekamilika na unaweza kuangalia muonekano wake, unaweza kuangalia location, vile vile unaweza ukaja hapo ukaanza kuandika weka website ya mfano website yako, mfano shopcon.com. Ukaweka website yako, nyingine ni kuanza kucustomize profile yako. Yaani hizi ndo mfano vile website yako. So baada ya kuweka website yako shopcon, so utaweka namba zako za simu, utaweka email yako. Mfano share tanzania@gmail.com. So unapoweka hiyo hakisha umeisave. So unaweka business hours, utaweka muda ambao wa biashara unapatikana. Unaweza kuandika tu always is on time. So unaweka always is on time na tuangalie mitambo. Kama unavyoona kila kitu kinakuwa kinajiseti. So unaweza kubadilisha vitu mbalimbali katika tovuti yako. Katika tovuti hii unaweza uka connect WhatsApp yako na Instagram account yako na Facebook, uka connect WhatsApp yako na hii Facebook page. So hapa ndo kuna setting aina zote ambazo unataka kufanya. Kwa mfano unataka kuconnect WhatsApp, utakuja hapo. Ukitaka connect Facebook unakuja hapa. So leo nataka nikuonyeshe mambo machache. Sasa kwa kuseti nitakuonyesha mambo machache ambayo unatakiwa kuyafanya katika channel hii. Kwa mfano unataka kuseti messages za automatic. Unakuwa uko busy lakini unataka mtu akitaka kutumia message inamjibu automatic. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukawa unaanza kuandika message ambazo zitakuwa automatic. Na sehemu hii nisema ambao unaweza uka connect Facebook account yako. Kwa hiyo hapo utakuwa unatumia ile business suite ambao unaweza ukaposti sehemu mbili, sehemu moja ukaposti sehemu kwenye Instagram, ukaposti kwenye Facebook. Kwa hiyo wakawa wanashare taarifa kwamba taarifa ambazo ziko kwenye Facebook na kwenye Instagram zinakuwa ziko sawa. Kwa hiyo unaweza ukawa tu unatumia baada ya kuconnect hapo unaweza ukawa unatumia Facebook account yako peke yake tu. So hiyo ni sehemu nzuri ya kuitumia kwa sababu inaunganisha account yako alafu taarifa zinakuwa zinatofautiana. So watu ambao wamekufollow wao wanakuwa taarifa kuhusu account yako hii ya Facebook. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ikiwa una Facebook page na Instagram brand. So ni inakuwa ni sehemu nzuri inakusaidia wewe kushare taarifa kwa pamoja na kwa wakati mmoja, sio kuposti sehemu mbili mbili. Vile vile hapa kwenye WhatsApp ni sehemu nzuri, unasikia una WhatsApp business ambao unaweza kaandika group, mtu yote akija kwenye hii button au kama hivi ataona kwa naona WhatsApp hapa, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwake, akibonyeza anaenda moja kwa moja kwenye group, anakuwa anajiunga moja kwa moja. Kwa hiyo haitomhitaji mambo mengi. Kwa hiyo hapo itakuwa inakusupport wewe, utakuwa unapata wateja wengi. Na hasa unapotangaza biashara yako unakuwa unapata vitu vingi sana. So, hii sehemu nayo nitaka nikuonyeshe, unaweza ukakuja kuandika WhatsApp namba yako hapa, lakini baada ya kuandika WhatsApp unatakiwa verification. Kwa hiyo unakutumia verification code, una verification, WhatsApp inakuwa inafanya kazi. Kumbuka wewe WhatsApp business. Hapo unaweza ukaweka username yako. Mfano T for biscuits. So hapo unaweza kuweka username ya hapo unaweza kuweka username yako, unaweza kuweka T for biscuits. Tarehe na badilisho. Kwa hata hapa category unaweza kuongeza moja, mfano ukaongeza tena education, kwa mfano ukaongeza education school leave. Kwa hiyo hapo unatakiwa weke contact zako, namba yako ya simu, email yako hiyo hapo, tovuti yako hapo. Hapo unatakiwa weke address yako, sehemu unapokaa, city, jiji, zip code yako. Zip code ni ile ambayo inakuonyesha mahali wewe ulipo. Zip code wake zinatakiwa ziwe 5. So baada ya kuweka hapo unaweza kucustomize sehemu ambayo wewe ulipo kwa kubonyeza hivi, mfano kama uko Tanzania, iko wapi? Tanzania hii hapa. Unabidi uvute, unaivuta hii hapa na kuja hapa. Baada ya kuivuta utaanza kuicustomize, tunaangalia iko wapi. Kwa mfano sisi tuko Kigoma ni huko au wapi, Dar es Salaam, popote pale. Unaweza kuiacha hapo, ukaivuta. Milingwa wewe. So Dar es Salaam, this one, Zanzibar City. Okay, leo tukaiweka tu hapa Dar es Salaam, lakini kumbe kwamba unatakiwa Tandale kwa tu Tandale, Sinza makumbusho. Maana nayafahamu sana. So unaweza kuweka kama mfano duka lako, unaweza kuprint hichi kidude chekundu cha msemo ambao kuna biashara yako. Kwa hapa unatakiwa kama kuna msemo ambao kuna biashara yako unatakiwa uprint the customer visit your business at the street address and check this box will hide the address from the page. So unatakiwa uweke hii hapa. Kwa hiyo unaandika area, hii ni sehemu ambayo unahudumia. Mfano unaweza kwa siri zile za karibu, Bujumbura wapi, uko unaziweka hapa, kama uko siri zile za karibu ambayo unatoa huduma zako. Kwa sababu mtu ambaye asitii anaweza akawa akisacha na anapata taarifa, kwa hiyo inakuwa inakusaidia. Kwa hiyo hizi ni sehemu tu. Ukishamaliza hivyo unaweza kuweka akaunti zako za Instagram. Hivyo kama ni akaunti ya YouTube au Twitter, unakuja kuandika username hapa. Unaandika mfano official Tanzua, mfano. Una click nyingine kama unahitaji. Una click Instagram, unaenda official Tanzua, una click nyingine. So unaweza kuweka kadri account ulizonazo, YouTube, Pinterest, Shopify, kwa account zote ambazo uko nazo, Instagram, so zote. Na unapoziweka hizi zitakuja kuonekana kama hivi. Ngoja nikuonyeshe hapa. Unapoziweka hizi, umuhimu wa kuziweka hivi, zinakuja kuonekana kama hivi. Kwa mfano hizi hapa. So kwa hiyo unapoweka kule nazo zinakuja kuonekana kama hivi. Mfano hii hapa, ukiklik hivi inampeleka moja direct kwenye account yake. Kwa hiyo kumbuka kwamba tunachokifanya ni wewe kuweka username. kwenye account. Kwa hiyo zinasaidia watu wanapotembelea account yako kwa wanajua kitu kingine kabisa kuhusu tovuti yako. Kwa hiyo inapendeza sana. Kwa hiyo unapoweka hivyo inakuwa na muonekano mzuri kama mfano huu ambao nimeutolea. Huu hapo una muonekano mzuri sana. So, hapa inakuwa na muonekano mzuri kama hivi. Kwa hiyo na wewe unatakiwa utengeneze website yako kama hii hapa. Kama ilivyo hii hapa. Ndio page yako. Nakumbusha kwamba ukiwa na swali kuhusu tovuti yetu, naomba uandike comment yako hapo ambacho kitu chochote ambacho unataka kujua. Maana nina vingi vya kukufundisha kuhusu hii. Inachukua muda sana kukufundisha, lakini kadri tunavyokuwa tunapata muda leo tutakuwa tunafundisha kila kitu kuhusu namna gani ya kuitumia hii tovuti. Asante sana. Karibu katika T for biscuits.